So ndugu mtazamaji wa Alobo 5 TV, leo kabisa ni siku nzuri kabisa kukutana ni kwa Dzaleka. Tuna mashabiki kwanza wa timu siku ya leo. Tuangalie ni kitu ambacho kitajiri siku ya leo kati ya timu mbili, kati ya ya Future na pamoja na Kalembelembe FC. Umoja wao anapashwa kulala siku ya leo jioni ya leo. Na tutajua mshindi ni nani katika jioni ya leo. Basi tuanze kwanza na mashabiki wetu. Salama brother, salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina unaitwa nani? Naitwa Mwamba Kalenga, msupporter wa Kalembelembe Taifa Stars. Na siku ya leo kwa gisi uko hapa njiani kabisa uko live. Tuambia ni kitu gani kitatokea siku ya leo? Timu yangu itashinda magoli mawili kupanda. Sio goli moja hapa. Itapiga goli mbili kupanda. Je, endapo mkipigwa? Gisi najua kikosi kyangu. Haiwezi kapigwa na Future. Kivipi? Gisi najua kikosi kyangu na kiaminia kwa wachezaji wangu, asiwezi nikapigwa na Future. Hivi unaweza kuniambia ni tokea ligi zimeanza hapa kampuni kwetu haijawahi kutokea siku kabisa Future ikamkanyaga Kalembelembe kabisa? Tangia ligi mwaka gani sasa? Nikiuliza kama vile mwaka jana. Ah, mwaka jana sikucheza naye. Nicheza naye ligi ya nani ya Wakasa, nikampiga 2-0. Alafu friendly sijacheza naye. Hajawahi kupiga kabisa. Ah, mwaka jana 2021. Hajanipiga. Oh, basi unaweza kuambia watu ambao wanakutazama leo live, unaweza kuambia nini kufuatana na Kalembelembe FC? Nawaambia kwa matumaini yangu leo timu yangu iko na ushindi, tena ushindi mnono. Umesema tena mtapiga bao ngapi? Mbili kupanda, sio moja, mawili kupanda. Mbona hizo bao mbili ambazo tunasema mbili kupanda, bao la kwanza unalitakuwa la nani kati ya wa Mwamba ambao uko nao kati ya timu yako ya Kalembelembe? Wa kwanza ni Beni, wa pili ni Amani. Beni Amani. Je, upande wa namba 10 pale kama vile DM unasema kitu gani? Ah, huyo ni kawaida, ni kiungo. Ula ni kiungo, amejua. Amejaa. Beni amejaa, Amani amejaa, pamoja na Jeme na amejaa. Na Gerard ndio mwami wa timu sasa huo. Okay, ndugu mtazamaji wa Alobo 5 TV, basi tusiandikishe match wakati wino upo siku leo. Tuko live kabisa hapa uwanjani na tutajua mengi kufuatana na timu hizi mbili. Acha nitafute mwingine shabiki umoja wa Future kwa sababu tusikie naye kwa atajiprodi kiasi gani. Lakini tunajua siku leo lazima timu moja kabisa ilale, afu timu mbili zitoke kambini kwenda doa kabisa. Ungana mimi endelee kupata raza Alobo 5 TV. Fuatana mimi.